Karibu Lili Anapika. Leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza ice cream kwa kutumia whipped cream ya unga. Kwenye bakuli utaweka kikombe kimoja cha whipping cream, alafu utaweka maziwa ya baridi vikombe viwili, kisha utatumia mchapio wa umeme au ule wa mkono, utachanganya pamoja mpaka pale ambapo itakuwa imevimba na kuwa povu kama hivi. Baada ya hapo utaweka ladha, mimi nimeweka ladha ya vanilla, kisha utaweka condensed milk au maziwa matamu au maziwa mazito vijiko vinne kama unataka iwe tamu sana, lakini kama unataka iwe tamu zaidi unaweza ukaongeza. Utakoroga vizuri kwa kutumia mkono, tumia spatula au mwiko, na baada ya hapo utaweka kwenye chombo ambacho utakuwa umekiandaa na utaweka kwenye freezer mpaka pale ambapo itakapokuwa imeganda vizuri. Kumbuka maziwa utakayotumia yawe ya baridi, yani yaweke kwenye friji yakae hata lisaa moja au mawili ndio uweze kutengeneza ice cream hii. Na hii ndio ice cream yetu baada ya kukaa kwenye freezer kwa muda wa masaa 8.